Hey, majamaa, ni aje bana? Hey, poa. Mko fiti? Safi walai. Niko fiti pia mimi manze? Eh. Eh. Hey, mshaisikiza bongo? Eh. Hey, hey, eh. Bongo sio. Kijana dancehall ndo kusema. Eh, hey, ati dancehall. Unajua afrobeat? Eh, hey, afrobeat. Eh. Yeah. Eh, hey, nyinyi kama basi amjui mangoma kali. Ah, Ibra kuna venye bongo iko. Unajua ruga? Eh. Hey. Kai, nyinyi mko serious nyinyi? Hai, na kwani? Eh, hey, leo ndo nimejua manzee amjui mangoma. Ah, wewe acha hizo. Si hata ulize hata ZEY mwenyewe ndo huu hapa. Eh, hey, muulize, atakwambia afrobeat ndo kali. Eh. Hey. Si muulize, unadhani ZEY ni fala? Atakwambia ni afrobeat mzae. Eh? Hey. Sawa. ZEY debu kama musikia venya wa boys wanasema. Eh, hey, ebu tulieni. Eh, hey, acha nifike hivi na kam, ebu muulize ni na kam, sawa? Sawa. Muulize. Eh, hey, ZEY, dancehall na afrobeat gani kali? Dancehall na afrobeat. Eh. Hey. Aki hizo hata sijui. Lakini kuna zenye mimi napenda. Kama gani hizo ZEY? Niwatolee earphones msikie. Eh, hey, toa tusikie. Maisha ni yangu, hebu kwanza nijeke next. Yo, my people! Oku mko fiti, kila siti kukua mazee. Hey, najua mnajuliza tumegowea. But mashuguri zimekuwa mingi na bado tukungana ngori fulani mazee na AdSense yetu ya YouTube. Mnacheki. So, yo AdSense ndio nimekosa bado nisaidia mpaka saa hizi sijapata. Iko imesuspendiwa, so sijui kwenye kume happen. Ndo tukamua mazee hata turudi TikTok bana tuendelee na kazi, au sio? See you in the next video bana, tunawapenda mazee.